Hei ni HMG Africa, Back to Africa movement. Kama ambavyo tumeona nibiru ni chombo ambacho kipo kweli ambacho pia kinaitwa meli mama yani maharship nibiru ilikuja kwenye mfumu wa juwa letu wakati wa kwanza kwa milenia milenia 2000. ilikuja karibu na dunia yetu kutokana na mpangiliwo wa kisayari planetary arrangement. mpangilio huo au planetary conjunction ulisababisha sayari hiyo kuja karibu na duniya yetu pasina kuasiri au kuharibu mzungu kwa mfumu wetu wa juwa ndiyo mana ukiangaliya kupitiya satelaiti utaiona sayari hiyi ya nibiru ikiwa nyuma ya pluto kwa hiyo ni biru ni mothership yani meli mama ambayo viumbe weusi wa seyari mbali watayitumiya kurudi duniyani inachukuwa miaka elufu tatu miya sita kwa meli hii mama kuzunguka mfumu wetu wa sayari na mifumu mingine ya sayari kwa kuwa inawonekana tupo kwenye mfumo pacha wa mfumu wa sayari yani binary sola system kwamba galaksi yetu na galaksi ya kumi zimeungana meli hiyo mama inafuwele yani kraista nne fuweli hizo ni pamoja na amesti kraista ambo ni ya rangi ya zambarau papo inawakilisha mlangu wa sita ufahamu sedi ayi chakra kuna fuele ya zumaridi yani emaldi kraista ambo ni ya kijani kwa mlangu nne wa ufahamu amboyo ni chakra ya moyo yani chakra ya nne kuna fueli ya safira yani safa kraista yenye rangi ya bebi blue kwa chakra ya kromeo na muisho ni ya yakuti nyekundu yani rubi redi crystal ambo ni nyekundu kwa chakra ya tano hizo ni fuele nne ambazo zina kemikali zilizotumika kutengeneza meli hiyo na kila kitu ambacho meli hiyo inacho unaweza kuwona meli hiyo ina fuele za muhimu kabisa ambazo zinapatikana kwenye mwili wa mwanadamu hiyo inasibitisha zaidi kwamba tunashiriki jeni sawa na anunaki wa Nibiru kumbuka wanadamu tuna milango saba ya ufahamu ama chakra kwa mili yetu ambazo zinajulikana kama vituo vya nishati yani energy center somo hilo tunalipata vyema kwenye ukitoho yani african spirituality na unajimu yani astrology ambapo masomo haya yanafundishwa na mimi mwenyewe kwa mfululizo maalumu hapa ndani ya HMG africa nibilu ama nebu heru ni jina la kale ambalo lilitajwa na watangulizi wetu wa misri ya kale kumbuka wa misri walikwepo kabla ya kausasiani neno bc linamaanisha bifo kausasiani yani kabla ya kausasiani kumbuka melantedi bing watu weusi walikwepo muda mrefu kabla wa sumeria na waliwafundisha wa sumeria kwa hivyo tunapozungumziya nibiru watangulizi wetu waliita meri hiyo mama yani mazaship yani nibiru kutokana na kanuni asilia za misri Egypt nature law, au, natural, au kanuni asilia, principle of nature. nibiru inahelezwa kwamba nimuunganika wa majina ya kia kiafrika nefti piya akiitwa nebi heti na horasi heru ukiunganisha majina hayo ya kiafrika pamoja unapata neno nebu heru ambao ndiyo nibiru nefti au nebi heti alikuwa sambamba na mungu mke wa misri aisisi au seti pamoja na mungu mme Osiris Ambe pia anaitwa ausal ama osul tunajuwa kwamba usilisi ni mungu afikira mind godi mungu alieneapote wa fikira na utashi nebiheti ni mungu akutufikisha kwenye uwezo auseti inawakilisha utashi wa chini kwa hiyo kurudi kwa sayari ya nibiru kiishara kurejea kwa nebiheti kwamba ni ishara zama za Akuras, Akuran Age ambayo itakuwa ni zama za kuamsha fikira kutoka kwenye miaka e sita ya kipindi hicho cha kutokuwa na haki ambacho tumepitia kwenye mzunguko wa zodi ya kuwaanga kwa miaka e sita tumeishi kwenye kipindi cha utashi wa chini unaowakilisha na auseti na sasa tunakwenda kuishinda hali hii kupitia ujii wa zama za acuraus acurian egi ambayo ni uamsho wa fikira tunaelewa kwamba juwa linachoma vikali na kama hauna carbon asilia au kiumbe asiye na karboni asilia utakwenda kuungua kama kausasiani wazungu kwa hivyo tunafahamu watangulizi wetu waliwekewa hatuwa tatu za hekima ulimwengu ambazo walizifanya hatuwa hizo ni achem turning lead to godi yani sayari ya alkemia ya kubadili metali zisizo na samani kama risasi kwa metali za samani kama dhahabu hatuwa pili ni astroloji ambayo ni elimu ya vitu vya anga namna na na sisi na tatu ni seuri tambiko, yani ritual kwa hivyo watangulizi wetu waliwekewa sayari hizo waliipa jina sayari hiyo ni biru yani meli mama ili kutupa maana halisi wakati meli hiyo itakaporudi tena wakiwa na maana kwamba wakati meli hiyo itakuwi kirudi itatupa uhamsho mpya wa, wa fikira kutokea kwa auseti ambaye ni utashi wa chini kutokana na kuwezeshwa activate kwa wema haki na kazalika. hii ni sawa na kuamshwa kwa DNA zetu wakati wa zama hizi za akuriasi kwa hiyo planet X yani ni biru kuna maanisha ama ni ishara ya kurudishwa kwa heshima mtu mweusi ni wakati wa kurudi kwenye kiti chetu cha utawala na kurudi kwenye haki kutoka kwa utashi wa chini kupitia uamsho wa fikra huu ni wakati wa kurudi kwa jua Horus yani Jesus kuja kuchoma kwa upendeleo wetu kwamba kitu chochote ambacho sio asili kwenye sayari hii na kunguzua. kwa hiyo hiyo maana nibiru. nibiru ni kubwa mara nna ya duniya hivyo nchi zingine tofauti na bara la afrika zitaasiliwa na nguvu wa mvutano wa usumaku gravitational electromagnetic field inaelezwa kwamba hivi sasa asali ya salari hiyo ya nibiru imeanza kuonekana ambapo viwango vya maji kwenye bahari vimeanza kubadilika na vina vya bahari vinaongezeka rejea na ujenzi wa mapiramidi kwenye nakala za nyuma ndani ya kama ukiangalia unaweza kuwona nini wazungu wananunua aridzi ya kutosha afrika kwa sababu ukiangalia mazingira ya kiolojia ya afrika yani landscape afrika inaonekana kwenda juu kama mlima ndiyo maana upepo wa mto naili misri unaonekana ukivuma upande tofauti kwa sababu unapoelekea afrika ya kasikazini kutokea kusini ni kama kuna mwinuko kutoka usawa arizi, kuelekea usawa wa wa bahari kwa hiyo sayari hiyo itakapoanza kufurika kutokana na kurejea kwa nibiru vilevile vile kupata kwa joto kali kutokana na jua kali afrika itakuwa mbingu salama kwetu sisi ambao ni watu wa original people. kwa hivyo kausasiani watajaribu tu kwenda chini ya arzi kukimbia majanga hayo ndiyo maana wanatumia mbinu za uzazi wa mpango kupunguza idadi ya watu wa afrika ili kupunguza mtafaruku wa mama ya afrika nibilu ndio liowaleta viumbe kutoka sayari ya nji ya duniya kipindi cha nyuma ambao walikuwa nana saba za watu weusi ndio maana damu ya watu weusi ina asili ya nji ya duniya kutokana na anunaki wandugu hii ni kwa mujibu tafiti wa masowala a sayansi nibilu ni ukombozi wa mtu mweusi osikose makala hizi ndani ya HMG afrika